In sports, Kenya's Kenneth Mburu bagged gold in the men's 8-kilometer cross country in the World Masters Athletics Championships held at the City Park in Gothenburg, Sweden. Kenya has now amassed 21 medals, 7 gold, 9 silver, and 5 bronze medals. Hapo chini yake kulikuwa na maji ilikuwa wet. So ilikuwa mzito. Iko na milima na mabode, hapo ni ndani ya msitu. Enyewe kosi ilikuwa gumu, gumu sana. Isipokuwa ni mazoezi, ndio nilikuwa nimepiga huko nyumbani. Sige me.